Poa. Oi. Washan. Shan. Wewe. Wewe. Mko serious bwana. Washan. Shani. Wewe. Mwacha mambo ya kuitiana bwana. Vipi? Wewe. Mimi tushazoea wewe. Sikiliza. Shani. Shani. Mko serious bwana. Wewe. Washani wewe. Wewe. Washani wewe. Chief. Huyu ndo binti yangu ambaye nimemchagua. Sawa. Ila binti yako inaonyesha ana nguvu za ziada ambazo zinazomuongoza. Ili ukiwa kama ni mzazi, unatakiwa ujitahidi ulete nywele zake ambazo tutachukua kivuli chake ili upate hicho unachokihitaji wewe. Nadhani tumeelewana. Haya maji nishavulia nguo. Ni lazima nioge. Mimi nitajitahidi. Nitafanya chochote ili mradi nikamilishe jambo langu kwa binti yangu. Nipo tayari. Sawa. Fanya hayo niliyokuelekeza. Yazingatie sana. Acha mimi niende. Hivi toka umeanza harakati zako hizi za kukaba, hivi umewahi kuwa mtu? Hapana. Sawa. Haitakuwa na umuhimu kuniuliza swali kwa nini nimekuuliza hivyo. Tuachane na hayo mdogo wangu. Ambacho mimi kinanisumbua, kila nikitumia vitu vyangu hivi kuna kumbukumbu zinanijia kichwani. Sinakuwa nahisi ni nini. Ni kumbukumbu zipi hizo? Nitakuelekeza wakati mwingine. Vipi harakati zinakwendaje mdogo wangu? Hivi unajua ni kipi kinaendelea hapa mtaani? Kuhusu nini? Shana amepotea hapa mtaani. Sasa ni wiki ya 3 au mwezi kabisa umekata. Shana amepotea? Vipi? Mbona unaonyesha kama kuna kitu unakijua kuhusu hili? Sio kwamba najua kuhusu chochote kuhusu Shana, ila tu inanishangaza kwamba binti mkubwa vile amepotea. Hebu wekeni sawa nyinyi. Amepotea au ameolewa? Hizo sasa bangi. Maana bado unajiona wewe unauelewa kuliko mtu yoyote. Mimi napita hivi. Wewe tembea tu. Kaka. Naam. Unajua mimi kuna vitu sizielewi.
na ndoto zenyewe zinamhusu Shani. Shani? Maana iwe usiku au mchana, hizo ndoto zinajirudia. Na mbona Shani ananipata? Ananipeleka mazingira ambayo kama shimo si shimo. Yaani sielewi ni mazingira yapi. Ila baada nikifika tu ile eneo nastuka. Kwa hiyo sielewi mpaka dakika ile ndoto inahusu nini. Unajua dadangu, nikwambia kitu kimoja. Nafikiri unaelewa. Kwenye imani yetu sisi, ndoto zina nafasi kubwa sana katika maisha yetu. Katika imani yetu si ndoto zina nafasi kubwa. Kila ndoto unavyoota inaweza kuwa ina maana. Ndio maana kwa Bwana kushirikishe ili tujue tunafanyaje. Na hata mafundisho ya Mtume Muhammad yanazungumzia kwamba ndoto ambayo inaotwa hasa majira ya saa 8 mpaka saa 9 usiku huwa inakuwa na asilimia nyingi sana za kuwa na ukweli ndani yake. Sasa hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwamba huenda kuna kitu ambacho kipo nyuma ya hili. Labda Mwenyezi Mungu kaamua kutuonyesha kupitia ndoto. Kumbuka sisi tunafanya ibada kumlilia Mwenyezi Mungu kuhakikisha tunapata ufumbuzi wa hili. Shani yuko wapi na kipi kimemkuta mama? Sasa ukiniambia hivi unanifanya niamini kwamba kwamba dua zetu zinafanya kazi. Sasa kitu pekee ambacho mimi naweza nikakwambia ni kwamba tuzidishe maombi. Tuzidishe kufanya dua, tuzidishe kumuomba Mwenyezi Mungu. Naona tayari tumeshaanza kuiona milango. Ni vizuri. Kwa hiyo nikusisitize kitu kimoja, hakikisha mjomba humwambii chochote. Unamjua vizuri baba yako. Ni mtu ambaye hatumwamini na haeleweki. Kwa hiyo nakuomba usimwambie chochote, tushirikiane mimi na wewe. Tuongeze dua. Sawa kaka. Dashazma, unajua nikwambie kitu kimoja. Yaani hapa akili yangu haiko sawa hata kidogo. Unajua mwanzo nilikuwa nachukulia poa sana na ndio maana nikachukua maamuzi yale ya kwenda kutaka kumtisha. Nikahisi labda pengine nikimtikisa labda anaweza akafanyaje? Akamponyesha mama yangu. Lakini aisee, kama mjomba ndio yuko vile. Hivi unajua katika situation fulani ambayo haieleweki yaani unajua nimewekea mauzauza ya waziwazi ya hadharani. Pengine wewe hukuwahi hata kuyaona. Sasa mwenzio nimeyashuhudia kwa macho yangu. Yaani kaleta mauzauza, kwanza kaja sika nigonga na kile siki mkia, si vitu gani? Wala ghafla si na nini nikajikuta nimepigwa ganzi. Ghafla tu nishangaa mtu kapotea, kafutika. Mara ipo nyuma yangu. Yaani ameonyesha uchawi wa wazi wazi. Kumbe ndo ana tabia ile kweli. Alafu vipi kuhusu swala la Shani? Shani hakutaka mtu yeyote yule afahamu wala nimshirikishe wala kumwambia, hata awe mjumbe au shangazi au mtu yeyote nisimwambie kuhusu ile swala la kupotea kwa Shani. Ila mimi nikaona si sawa, kabidi nimshirikishe shangazi. Tulipotoka hapa wakati naenda kwa mwenyekiti ndipo tatizo lilipokuja kumtokea. Kwa hiyo inaonekana vitu vyote ndo anayevifanya. Nini? Sasa anataka nini? Yaani unajua ndio swali mimi najiuliza mpaka dakika hii. Hivi mjomba anataka nini? Shani yule si mwanae wa kumzaa. Anataka kumfanyia kitu gani? Anataka kumuua, anataka kumfanyia gani? Aya, huyu hapa huyu dada yake. Tumbo moja. Wamezaliwa wawili tu. Ashindwa kuwa na huruma ile ya kwamba huyu ndugu yangu tu alobaki hapa duniani. Amfanyia hivi kweli? Tatizo la baba yangu ameendekeza sana shirki. Yaani shirki kwake anaiona bora kuliko kitu chochote kile. Hapa nipo hata tujui tunafanyaje. Unajua dadangu, unajua ngombe kitu kimoja. Siku zote ushirikina mwisho wake ni kwa Mwenyezi Mungu tu.
Hapa hatuna namna, tunabudi kumkabidhi Mwenyezi Mungu, tumshtakie Mwenyezi Mungu. Yeye ndo ataamua. Kwa sababu tukisema sisi tuanze kutafuta sijui na nini, ushirikina na vitu gani, hakuna hata maana ya kusema kwamba tunafanya ibada. Hakuna maana ya kusema kwamba tunaswali. Sasa solution pekee ni kumkabidhi Mwenyezi Mungu, tutafute shekhe aje amsomee mama dua. Basi tusubiri hukumu ya Mwenyezi Mungu. Amina inshallah. Basi fanya mpango wasiliane naye. Koja ni wasiliana na shehe aje asome dua. Shani. Okay. Sijakuita hapa kuzungumzia mapenzi. Sijakuita hapa kuzungumzia ni jinsi gani tutaendelea na maisha yetu. Nimekuita hapa kukwambia tu, kuanzia leo tusitishe hii safari, na kama itawezekana tuwe kama hatujawahi kuonana. Yaani tuwe kama hatujuani. Kanuti, mbona sikuelewi? Bana sikuelewi mada ulionitia hapa. Uwezo kanielewa, lakini hivi soon utanielewa. Sitaki kupoteza maisha yangu. Sitaki niishi kwa mashaka. Wewe unajua sifa za babako, afu nijifiche nini? Yaani kiukweli hata ndoto za ukoo zimetoka. Yaani sina future na wewe kabisa kwa sasa. Sawa, sikatai maneno unaongea. Chanzo ni nini? Maana lazima kuwe na chanzo. Babako. Baba. Kuna babangu ndo kisingizio chochote haya? Sio kisingizio. Ndo tatizo. Hapa mtani kote wanamjua. Mzee Mwanga kama nini? Kwanza hata na maneno anayoongea inaweza ikawa ni shida upande wangu. Fanya kitu kimoja. Kwa sasa hivi, unajua ni binti mzuri. Hakuna ambaye anaweza kukupenda. Wote wanakutamani. Kwa hiyo naomba lisitishie hapo. Kanuti. Sio. Liweke akilini. Kanuti.